anafanyia watu, anafikia watu ndio kama mtu. Mama yako alikuwa anavaa leso ambayo imeraruka na nguo za ndani zimeraruka. Uliishi katika tabu ambayo mimi naona. Wewe ulikuwa mtu ambao unakula kwa shida. Wengine wetu hatukuwa hata tunakula chakula. Ilikuwa unakaa njaa, ikifika saa kumi unakunywa uji na hiyo ndio siku. Wewe uliishi katika maisha ambayo kila mtu angekuona aliona tu qualification uliyo nayo ni kuwa maid wa mtu ama kuwa shamba boy wa mtu. Maisha yako ilikuwa maisha ya tabu. Lakini leo nina jambo la kukwambia ya kwamba waliokucheka watakuja kukuheshimu. Nehemia alijitoa kujengea Mungu kanisa. Alitaka kuripea ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Alitaka kuleta uhusiano kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wanachekwa. Lakini Sanbalati, Tobiasi walisimama kinyume chake.